Sam. Nasoka teka o rutinu. Naga mekutushiba kwa generation Y technologies. Anifata wazeduka liba namba FF2080 KBS TV kumukutu kuori. He's gaining. Chiri kwa yue. Mr. Nice. Banubara ikawa janya na kwa Abagala. Banubara janya na abagala. Back to the outback. Nagambe jolaba. Hey. Kabia siku mkutu kuoli. Hey love. Help me jolaba. Musitwa. Watu watu kolee bia face. Watu papila mumbari. Nga nga bolaba. Tuliba nanzalwa ya wano. What are they? Ali no wangu. Ali no wangu.